siasa zinaendelea za mambo kibaya, na sisi Kingsport TV tuko hapa, tuko na mwenyekiti habari. Ah, mzuri kama. Labda wewe unaweza kuzungumziaje mchezo kutoka kipindi cha kwanza? Kwanza kipindi cha kweli, kipindi cha kwanza umetawala sana, lakini nilikuwa na imani kwa sababu ni nyumbani, nilikuwa sina wasiwasi. Nilikuwa pamoja wale nilikuwa kuendelea sherehe ya mpira 17, lakini nilichoiona timu yangu iliweza kunigundua leo kupata goli moja. Labda unazungumziaje kipindi cha pili na hii penalty ya mwisho ambayo ni kona ya mwisho ambayo imesababisha goli? Kila binadamu anakuwa na mapungufu yake. Ni kweli ilikuwa ni penalty ambayo kweli tuweza kushinda kupitia njia ya penalty, lakini refa naye ana mapungufu yake, na mapungufu yake sisi tuliyakubali na tukaenda katika 18 hizo tukapiga kona tukapata goli moja. Asante. Kama ulivyomsikia, labda una nini cha kuongea juu ya mashabiki? Juu ya mashabiki wangu, naomba kwanza watulie. Hivi sasa hivi nimejipanga kufanya kazi, kwa sababu nimetokea kwenye timu kubwa na kuja kuikamata timu ya Keko, na kazi kubwa na nitaifanya ili iweze kuonekana na mashabiki wangu wao watulivu sana. Kwa jina unaitwa nani vile? Kwa jina naitwa Kesi Rajabu, nilikuwa kitimeleja wa Simba na sasa hivi timu ya Keko walinichagua kuwa mwenyekiti. Asante, kama ulivyomsikia mwenyekiti na akashaongea kwake. Asante. Ni saa 12 ya jioni. Wewe mbona sasa upo na tau? Hii ni surprise hapo, inamaanisha ndo naungwa kutokana na ushindi wa Keko Furniture. Wewe ulikuwa umelala muda wote? Lakini ni ndoto ambayo ya ukweli. Wewe ulijipanga kwa magoli mangapi? Nilitegemea kwa magoli matatu, lakini nayo nimepata tatu mzuka, sio mbaya. Kama unasikia kama tatu mzuka, anasema watapata tabu sana. Watapata tabu sana, Keko Furniture wajiandae. Hatari kama kawaida. Ni mmoja kati ya mashabiki ambaye historia yake nimeipenda. Labda kwa jina lako unaitwa nani? Mimi naitwa Msafiri Simon Adrian Mwelekei Mabaga, ndo maarufu wa watani. Kipiga pale Keko Mabaga. Kitaka nikitaka kitu chochote cha pale Keko Mabaga Furniture. Mabaga Furniture, umemsikia? Amani ipo Keko Furniture, ndo wameshinda goli lao moja, Razabu na Amadi. Ndondo Cup 2018 tukiwa maeneo ya bandari, kama kawaida ni goli la dhahabu kabisa, ilikuwa limefungwa ndani ya dakika za mwishoni kabisa. Na kama ulivyoona, hizo ni mbwembwe na shamu, na usiendelee kukosa kusubscribe hawa channel ili wewe uwe wa kwanza kupata matukio mengi ambayo yanatokea katika viwanja vya mpira. Ni sisi wako Kingsport TV, na mimi ni Timo Visual Effects. 2018 hapa tumepita.